Hujambo mwana michezo, tunakushukuru sana kwa kuzidi kufuatilia familia ya Mbwaduke Stats. Mimi ni binti Po Imelda Po, niko hapa kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo. Lakini leo ninaye nyota kimataifa kutokea Ivory Coast, ni Charles Ahoua, kiungo wa Wekundu wa Msimbazi ambaye ni msimu wake wa kwanza ndani ya kikosi hicho. Tayari ameshatoa assist kadhaa pamoja na amefunga magoli kadhaa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ndani ya michezo miwili. Hayo yote data kamili kuhusiana na hilo, niko na Ramadhani Mbwaduke ambaye ataenda kutupa kuhusiana na mchezaji huyo. Nikuambie kuwa sisi tunawapewa nguvu kubwa sana na chuo cha ualimu UKA, ambao wanatoa kozi mbalimbali kwa ajili ya walimu wa shule ya msingi pamoja na shule za awali. Nambari za simu ambazo unaziona ndio nambari za simu ambazo unaweza kuwapigia kwa kupa maelezo mazuri. Mimi ni binti Po Imelda Po, niko na Ramadhani Mbwaduke. Yaani mpaka nakosea jina langu kwa sababu nataka kusikia vitu vya Charles Ahoua. Yes, kwamba ana vitu sana. Ameanza vizuri. Yeye unajua umri wake kwanza miaka 22, ni kiungo wa ushambuliaji. Ni miongoni mwa wachezaji ambao Simba amewasajili kwa msimu 2024-25. Ni miongoni mwa wachezaji nyota katika ligi kuu ya Ivory Coast, lakini kama unavyofahamu ligi kuu Tanzania bara hivi karibuni imekuwa na ubabe sana. Ina financial muscles, ina msuli wa kwenda kuwachomoa wachezaji wenye vipaji kutoka ligi nyingine hasa za Afrika Magharibi na kwingineko kokote barani Afrika na kuwaleta Tanzania. Bila kuelekea duniani huko au kuelekea Afrika kwa upande wa kaskazini, lakini wanakuja Afrika Mashariki na Kati. Of course, bado hajafikia kupambana haswa na wale nchi za UNAF kwa maana ya Misri, Morocco, Algeria, Libya na Tunisia. Nako kwa baadhi ya timu, sio zote. Yaani hapa namaanisha timu kama Al Ahli, lakini wakati mwingine pia zinachuana kwa sababu hivi karibuni Wydad wamemtaka mchezaji kutoka Tanzania. Mbona wameshindwa? Lakini na Afrika Kusini, na Afrika Kusini pia sio zote. Wakati mwingine wanaweza wakatunishiwa waka vile vile. Sababu tunajua kuna wachezaji pia wametakiwa na klabu kama Kaizer Chiefs. Nataka nimtaje Mzize kwa mfano amehusishwa na Kaizer Chiefs, Faisal Salum Feitoto, Stefan Azizki, lakini Yanga, Azam wakakataa. Lakini Simba wanadhihirisha juu ya nguvu ya ligi kuu yetu kwa sasa kwenda kumchomoa MVP, mchezaji bora katika ligi kuu ya Ivory Coast msimu uliomalizika 23-24, wamemleta katika ligi kuu Tanzania bara, na hivyo kuendeleza mwendelezo kwamba ma MVP wa misimu mitatu mfululizo wanakuja Tanzania kutoka Ivory Coast. MVP wa Ivory Coast kabla ya msimu uliopita, msimu wa nyuma yake alikuwa ni Pacome Zouzoua, yupo Tanzania. Nyuma ya msimu wa huo uliopita, Stefan Azizki, yupo Tanzania. Kwa ni mwendelezo. Sasa Jasha Ahoua alivyotua, matarajio ni mengi sana kwake. Lakini baada ya watu kumuona kwenye baadhi ya mechi za pre-seasons, wengine wakaanza maswali. Simba Day hapa hatujapigwa hapa. Si unajua kama wabongo walivyo. Ligi hata haijaanza, viji maneno vikaanza kuibuka. Lakini siku zote BTP anejua, anajua tu. Yeye anazungumza kwa vitendo uwanjani. Na mpaka sasa tunapozungumza kwenye ligi kuu Tanzania bara, baada ya mechi mbili ameonyesha kwamba yeye ni nani. Ni mwamba haswa, kwa sababu Simba ipo kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, huwezi kuacha kumtaja mchango wake katika kuifanya Simba iwe katika eneo lile. Kwa sababu hiyo, Jasha Ahoua, kadri mechi zinavyozidi kuchanganya inaelekea ndivyo anavyozidi kuzoea kile anachokitaka mwalimu wao Fadlu Davids kama kocha mkuu wa Simba, lakini anazidi kuelewana na wenzake ndani ya kikosi kina Deborah Fernandez Mavambo, kina Mzamiru Yasini, kina Ladak Chasambi, kina Kip Dennis Prosper na Steven Dese Mukwala, kina Shemalon Fondo, goalkeeper Manula, Ali Salim, Musa Kamara na wengineo. Kwa hiyo kwa kile alichokionyesha katika mechi chache za ligi kuu Tanzania bara, inaonyesha kwamba Simba hawakukosea kumleta, na akiendeleza hiki alichokionyesha katika mechi mbili za awali, Simba ilipocheza dhidi ya Fountain Gate, Simba ilipocheza mechi ya kwanza dhidi ya Tabora United, anaweza kufanya mambo makubwa yale ambayo Simba waliyatarajia kwa msimu wa 2024-2025. Tuzungumzie sasa kile ambacho amekifanya, magoli ambayo ameyatengeneza pamoja na magoli ambayo yamefunga. Unamuona ni mchezaji wa namna gani, na kipi ambacho ataenda kuongeza Simba ambacho kilikosekana ama kilipungua ndani ya Simba msimu uliopita? Tunafahamu Simba msimu uliopita ndio alifunga magoli machache, takriban msimu kadhaa hapa alikuwa anafunga magoli mengi. Kitu kikubwa, yeye kama kiungo mshambuliaji ameshaonyesha ana ushawishi, ana influence mchezo hususan katika eneo la mwisho la kufunga. Ikumbukwe Simba katika msimu 2024-25 miongoni mwa wachezaji ambao katika misimu kadhaa iliyopita, ukiwamo msimu uliopita 23-24 na wanyuma yake,
wanamwamba wa Lusaka alikuwa anaitwa Cletus Chota Chama. Yes, msimu uliopita 23-24 Chama alicheza mechi 21. Chama alicheza kwa dakika 1582. Chama alipiga mashuti 27. Chama mashuti 17 amelenga lango. Chama akafunga mabao 7. Chama akatoa assist pass saidizi za mabao 6. Kwa hiyo Chama alichangia mabao 13 kwa ujumla. Yaani assist na mabao aliyofunga kati ya mabao 59 unayosema. Kwa hiyo tukisema Simba ilifunga mabao machache msimu uliopita, machache kwa kiwango chake, sio kwa timu nyingine. Maana 59 sio kidogo katika mechi 30, si ndio? Lakini hayo 59 mabao 13 yamechangiwa moja kwa moja na Chama kwa assist na kwa kufunga mwenyewe, ambayo ni 22% ya mabao yote Chama. Lakini Uchama sasa hayupo Simba, imebaki history. Baadhi ya mashabiki wa Simba wale wa hafidhina wale conservative, ukiwatajia Chama wanakuja na uso kabisa tayari, yani hawataki kuhusishwa naye kwa sababu wanaona kana kwamba wamempoteza, alafu kenda kwa watani zao wa jadi. Ah, hawataki kumjadili sana kwa msimu 24-25. Lakini kumbe management ya Simba, uongozi wa Simba ukamleta huyu Jean Ahoua. Kwa sababu gani? Mpaka sasa ni kana kwamba kwa mechi mbili, maana ni mapema pia kuanza kusifu sana huku ponda. Ligi bado mechi 30 zimechezwa mechi mbili. Lakini kwenye mechi hizi mbili alichochangia Jean Ahoua katika mabao ya Simba, ni dhahiri kwamba anaelekea kuvaa viatu vya Chama na pengine aje kumpita Chama akiendana na kesi hii. Kwa sababu gani unajua? Simba sio amecheza mechi mbili mpaka sasa. Baada ya mechi mbili Simba amefunga mabao 7. Hawajaruhusu bao. Kwanza kabla tujaendelea, mabao haya 7 yanaifanya Simba ipate shauku, uwezekano kwenye makaratasi kwamba wana msimu mzuri, kwa sababu tangu 2010 wana msimu mmoja tu ambao katika mechi mbili za awali walifunga mabao 7 alafu hawajaruhusu bao. Hakuna msimu umefunga zaidi ya mabao hayo au kutoruhusu bao katika mechi mbili, kwa yani ninamaanisha kwa 7-0, yani baada ya mechi mbili kufunga mabao 7 hawajaruhusu bao. Ulikuwa ni msimu 2017-18. Simba mechi ya kwanza walicheza dhidi ya Ruvu Shooting wakaifunga 7-0. Mechi ya pili wakacheza dhidi ya Azam, mechi ilisha bila. Kwa hiyo baada ya mechi mbili walikuwa na pointi 6, mabao 7, hawajaruhusu bao. Tangu 2010 baada ya msimu hajawahi kutokea hivyo. Hata katika misimu ambayo Simba alitoa ubingwa hawakuwa na rekodi nzuri ya namna hii. Sasa msimu huu tayari wamefikia hiyo rekodi ya 2017-18 ambayo Simba alipoanza hivyo wakatoa ubingwa na kuisimamisha Yanga iliyotoka kutoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara mara 3 mfululizo. Kwa msimu huu wameanza na gia hiyo. Sasa katika yale mabao 7 mechi mbili Jasha Ahoua naye amecheza zote. Kacheza kwa dakika 147. Kwa dakika hizo 147 kapiga mashuti 4. Mawili yamelenga lango, katika mawili alolenga lango kafunga bao moja. Lakini katoa asisti 3 mpaka sasa. Lakini katoa pre assist, yani pasi kabla pasi saidizi ya bao. Ukijumlisha hapo utaona ameshiriki mabao 5 kati ya mabao 7 aliyofunga Simba. Kwa kukumbusha, mechi ya kwanza sio alishinda 4-0. Dhidi ya nani? Tabora. 3-0 dhidi ya Tabora. Naamini 3-0 dhidi ya Tabora. Mechi ya alafu 4-0 dhidi ya Fountain Gate. Mechi ile ya 3-0 dhidi ya Tabora, yeye alitoa pasi ya bao. Ilikuwa ni shot corner, akaipata yeye akapiga cross ambayo ilienda kufungwa na Shemalon Fondo. Katika yale mabao 3, la kwanza ilifungwa na Shemalon Fondo, ni assist ya kwake, sawa. Lakini katika mechi dhidi ya Fountain Gate Simba walishinda 4-0. Katika yale mabao 4 alifunga bao moja, sawa. Lakini ndiye aliyetoa pasi saidizi, yes, alipata kwa Mohamed Hussein. Lakini ndiye pia aliyetoa pasi ya bao alofunga Edwin Charles Balua. Lakini pia alitoa pasi nyingine kwa Mashaka, kwa Valentino Mashaka. Lakini pia akatoa pre-assist. Pre-assist ilikuwa vipi? Ni kwamba alitoa pasi kabla pasi saidizi. Hii ni pasi alimpa Kapombe. Kapombe akampa Steven Dese Mukwala. Kwa hiyo hapo unaona mabao assist katoa ngapi hapo? 2, na yeye akafunga bao moja katika mechi hiyo. Kwa hiyo mabao 3 kachangia. Alafu na hiyo mechi ya Tabora katoa assist. Kwa hiyo jumla yake unaona hapo pre-assist, alafu assist 3, alafu na bao lilofunga yeye. Jumla kachangia mabao 5 katika 7. Mabao 5 katika 7 ukiweka katika asilimia, ni kwamba ameshachangia sasa mabao 71% ya mabao yote yalofungwa na Simba katika mechi mbili. Yamemhusisha, sijuelewa vizuri. Lakini ukiondoa labda ile pre-assist, tuchukue tu assist 3 na bao lilofunga 1. Bado amechangia mabao 4 katika mabao 7. Ni mchango wa mabao 57%. Maana imekuwa 71 kwa sababu nilijumlisha na pre assist. Sasa nakukumbusha tena, Chama
msimu mzima 2023-24 alitoa assist 6. Sawa. Assist 6, yeye mpaka sasa mechi mbili katoa assist 3. Yaani nusu ya assist za Chama kwa msimu uliopita yeye tayari ameshazifikia kwa mechi mbili. Mchango wa Chama kwa mabao yote ya Simba yale 59 msimu uliopita ulikuwa 22%, kwa maana mabao alofunga yeye 7, alafu assist 6, mabao 13 katika 59. Yeye kwa mechi mbili mchango wake wa mabao na assist ni 57%. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo kwa maana ya kuanza, ameanza vizuri. Na sifa yake kubwa, uwezo wa kupokea mipira ya kwanza, kupiga chenga, kuchungulia na kuona wapi pa kupeleka mipira sahihi wenzake wafunge. Lakini wakati mwingine katika bao alofunga kwa mfano, ameonyesha uwezo wake wa kupiga mipira ile tunasema curling shot. Yaani kwa sababu lile bao kama unakumbuka vizuri, alikuwa upande wa kushoto zaidi. Akamfinya mtu, halafu akapiga kwa akaingia akapiga kwa mguu wa kulia ambao ni mpira mkunjo unakuwa. Shuti safi ambayo lilimshinda golikipa. Sasa za namna ile, uwezo wa kupiga mashuti ya mbali vile, manake kama ataendeleza. Tunapozungumzia Simba kupata mafanikio katika msimu wa 24-25 kwenye ligi kuu Tanzania bara, kombe la shirikisho barani Afrika CAF, kwenye michuano ya AFL, kwenye kombe la shirikisho benki ya CRDB na michuano mingine yoyote, kombe la mapinduzi, bila shaka na yeye atakuwa ni miongoni mwa wale ambao wanatumainiwa wakiwa kwenye kiwango chao bora. Mchezaji huyu mwenye miaka 22, basi akiendeleza haya anaweza kaifikisha Simba mbali. Hatu kidogeshi kile ambacho alikifanya Chama ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, lakini hichi ambacho anakifanya hivi sasa cha Zawa kinaweza kikafuta kumbukumbu za Chama na kutokumuonea tena wivu kualiko kwa mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi. Uzuri wake umesema vizuri. Ufanye udogodeshe. Mapema mno. Ana mechi mbili. Tunazungumzia mchango wake mechi mbili. Chama kapa. Akiwa na mwendelezo huo. Mwendelezo huo udumu. Akifanya hivi basi itafikia huko, kwa sababu ni mapema mno kusema hivyo. Chama bondi yake na Simba alifanya mambo makubwa sana.